Amjambo. Amjambo. Amjambo tena. Amjambo. Ukiona alama, weka alama. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana kwa majina, naitwa Kosika Mamboleo. Mkuu natoka eneo la Kituma Saba. Huyu ni ndugu yangu. Na mimi pia nasimama kiti cha mbunge kwa hilo eneo. Na Sunday nimekuwa huku kusindikiza ndugu yangu. Lakini ikakuwa pia hiyo ndio siku pia mimi nilikuwa napeleka makaratasi. Leo nilikuwa nimekuja kupongeza ndugu yangu, na nimeona kuna mpangilio mzuri, na hii itakuwa taamu yake ya tatu. Naona mko tayari kumpeleka, si ndio? Hapo moja nimefurahia ni kwamba amekuwa akiniambia kwamba watu wa eneo lake wanampenda sana. Leo nimedhihirisha kwamba ukweli unampenda, si ndivyo? Na pia kwa sababu najua anarudi. Ndio mimi nikiingia parliament pale nitakuwa mono, si ndivyo? Sasa bila ameelezea vizuri, nimeona nitakuwa protected nikifika pale. Atanionyesha pale pa kukaa, si ndivyo? Asante sana. Na nawaombea laheri. Ndio leo mtaenda pale. Ombi letu ni kwamba leo mzee anasema kwamba kwa sababu Arama amekuwa